Tumelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki macho. Mbaki nini? Mbaki nini? Wakati nakuja tu. Wakifanya nyokonyoko namna hii. Nyokonyoko namna hii. Tutaeleza nyinyi. Sawa sawa. Sawa sawa. Eh? Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Ngapi wako tayari nione mkono? Nimeona hapa Nairobi ni namba 18. Busia ni namba 1. Kisumu namba 2. Unaelewana vizuri? Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Naona aibu kubwa zaidi. Nairobi yangu inakuwa namba 18 katika ODM. Nataka Nairobi ikuwe namba ngapi? Wangapi wako tayari kuwa namba 1 hapa? Tunataka vijana waingie ndani ya chama. Manake vijana ndio nguzo ya chama. Vijana, the youth are the vanguard of the party. The strength of the party is determined by the strength of the youth movement in the party. Na kina mama, mama mko, mama ndio maua ya chama. Mama ndio maua ambao wanarembesha sura ya chama. Sasa maua ndio yanavuta nyuki. Si maua ndio yanavuta nyuki? Alafu nyuki ikiingia kwenye maua inatengeneza asali. Sivyo? Nataka wamama waingie ndani ya chama. Tunasema wazee ambao wamekaa hapo chini kwa muda mrefu zaidi wapande juu. Waje vijana nafasi. Hapo chini sawa sawa. Chama ni kama mto. Unajua mto? Mto maji kila sekunde maji natoka kwa mlima. Ingine inaingia kwa bahari, ingine inatoka kule kwa mlima, sio? Sasa vijana wanakuja namna hii unaingia. Wakina mama wako pande hii. Wale mabetera wako pande ile. Wale wazee wa chama wako pande ile. Wasomi wa chama wako pande ile. Ndio chama inakuwa na nguvu, sio? Chama ndio ngao. Chama ndio mkuki. Chama ndio mshale. Chama ndio uta ya ukombozi. Ya kukomboa nchi. Mko tayari? Mko tayari? Nataka ODM izidi kuwa chama kubwa zaidi. The strongest and the most organized party in East and Central African region. Vijana mko tayari? Tunatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Tunatembea pamoja. ODM. Sema tuko tayari. ODM. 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 Niko hapa na jeshi.